Wewe Abdi. Hebu kuja. Shika masikio. Wewe ndio unajifanya kupatia. Wewe ndio una introduce watu hapa. Shika. So? Na kubatia tu 2 minutes ya kukishikilia yako. Hata yangu unatifa kushika. Ogazo. Wafu wewe. Unacheza na nani wewe? Unafikiri mimi ni nani wako wewe? Hakuna. Lakini kasoro. Nilikuwa tu nambatia. Nilikuwa namwambia Silia nitamletea maziwa ya kwetu. Maziwa ya kwenyu kaa nayo kwenyu. Unasikia? Wewe mwenyewe hiyo maziwa ya kwenyu umekunywa. Bafu. Sikiza. Kwenda kwa yard faster sai. Wewe ukafia kenyasi. Mimi. Kwa nini naongea? Ndio maana nakumwambianga Mr. Kasoro, eh? Unaona hiyo kichwa chako kubwa? Nilikuwa nafikiri umebeba brain, akili na kichwa. Kumbe umebeba meno na ulimi peke yake. Kasoro. Chapa. Aya, ninyi wengine nimeshukuru tena sana kwanza vile umekubali kumsaidia Abdi. Asante. Thank you very much. Unajua ni look the talent at the time. Yaani huyo Abdi akona talent yani kibao yani. So vile umekubali to shoot yani imeni privilege kwangu. Nataka kumsaidia yani. Asante madam. Wewe kamwe kamera ni huko haramu hii. Chamuka. Wewe unafikiria unafanya duka chakula kama hapa. Fanya kazi basi. Sawa. Siku bado huko mfinya nini hapa tunfanya hapa. Abizo. Yeah. Abizo. Yeah. Uko tayari kuroga? Niko tayari. Uko tayari kuturoga? Na roga bado fanya kutupatia mistari. Twende manzi. Hai, Abizo mshizo. Abizo mshizo wa malikizo. Remember you have to deal with the state fright. Commerce power. Power. Commerce power. Power. Unaweza iwezi. Inaweza. Unaweza iwezi. Let's give him the beat. Yes. Opuk. Yo. Opuk, opuk, check. Yo. Opuk, check. Opuk, opuk, check. Nilienda Tanzania, watu wakafikiria mimi ni haramia. Opuk, opuk, check. Hawa mimi sikutii sheria. Ilibidi mimi niwekwe ndani, nikalipa 100. Yo. Lakini mimi ni ule kijana mzuri. Ilibidi tunizingatie kwenye wana niambia. Ijapo mimi napenda maziwa ya ngamia. Yo. Wapi?